mimi naitwa Ben Malingi kutoka Ngutani na tuko katika mchezo ya CMM Charles Guzi ya Nguna. Sasa hii mchezo yake inaendelea vizuri na tukiangalia kwa undani CNN amesaidia sana sababu sasa hiyo msimu mwingine atakuwaje na matimu ya kutoka kaunti mbalimbali inapanga tuka katika mwingi constituencies lakini siku hizi tunaona sasa imebadilika. Tumeunganisha watu kutoka Machakos. Sasa inaonekana CNN anaendelea kusaidia vijana sana sababu sasa kama leo tunapoongea hivi hapo iko mashabiki zaidi ya 1100 hivi sasa na wanashangilia sana. Vijana wameunganishwa wote. Hakuna kwenda kwa wanaendi kujuzisha maneno ya kukunywa vitu mbaya kama bagi miraa hivi. Sasa tunaona CNN anaendelea vizuri sana. Azizi tunaweza muuliza ya kwamba aendelee hivyo hivyo tu. Na mbali na hizi tunaendelea kama za migwani tukienda pande hiyo huko kama ditani na mbalimbali. Kwa sababu sasa tunaona vijana wameanza kuinuka katika mbali vipawa mbalimbali. Sasa tunasema CNN Majina naitwa Mwania Waema, coach mkuu wa klabu ya Mtito FC. We are happy kuwa incorporated in Nguna Cup. We are from Machakos County with Nguna Cup and the entire Mwinke West, our neighbors. Na tunashukuru kwamba Nguna Cup is considering all the youth from more diverse regions. Tunashukuru kuwa tumejumuishwa kwa hii league ya CNN kutoka Machakos. Tumecheza mzuri, tumerelate na wana youth, tumesoma maneno mingi. The youth of Mwingi West are united. And we add our governor, our MP, our MCR. We hug them. Wakue na moyo huo huo wakiunganisha wana youth. Wakiunganisha wana youth, wataendelea. Hapo tumeona madaktari, tumeona watu wa diverse cardias. Na tunashukuru, maaskari wako kwa hii ligi. Tunashukuru sana na tunaombea CNN maisha marefu na kuunganisha wana youth turefu.